ninayo furaha sana kuweza kusimama mbele zenu namna hii ili tuweze kuchangia neno la Mungu. Kama alivyotangaza mwenyekiti wetu, tumeanza Ijumaa asubuhi na leo tunakamilisha Ijumaa, na jana tumekuwa na ratiba ya mfungo, na hiyo mafundisho tulikuwa tunayapeleka kutoka katika hali ya mfungo. Ilikuwa sio jambo rahisi, sababu kuna kipindi ambapo nimefika Mwanza pale madakta wakanionyesha madhara ya kufanya hivyo kwenye mwili wangu, wakati ambapo ni mwalimu nikizoea kufanya hivyo ni nini na nini ambapo inapotea mwilini na madhara yaliyopo. Lakini kuna wakati ambapo Mungu anatuwezesha kwa neema ambayo inatufunika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Somo letu ambalo tunajifunza katika mkutano huu ni nabii na maombi ya kuponya ardhi. Nabii na maombi ya kuponya nchi. Nabii na maombi ya kuponya udongo. Hilo ndilo somo ambalo Bwana alitupa tuweze kujifunza. Na tangu tulivyoanza, tulianza kujifunza somo hilo, tukaanza kuangalia vipengele vya somo hilo ili tuweze kufikia mwishowe, aidha mwishoni masomo lenyewe. Na wale ambao tulianza nao walijua tunatoka wapi na tunaenda wapi. Na wale ambao wamekuja leo watamega cha mwishoni mwishoni tu, lakini hawajui, hawatojua ni wapi ambapo tulikuwa, kwa sababu hata kama nitafanya review sitaeleza kila jambo ambalo tulipitia kwalo ya juzi na jana. Kwa hiyo tumesoma katika kitabu cha Yeremia sura ya 33 mstari wa 3, ni hapo ambapo somo letu limetokea. Tukatoka hapo tukasema kwamba katika Agano la Kale huduma ya unabii ni huduma ambayo haikufurahiwa. Wakati ambapo mtu alipomlenga mtu kwamba huyo atakuwa nabii, huyo mtu hakuona vizuri kuchukuliwa na Mungu kuwa nabii. Haikuwa huduma ambayo mtu alipendelea ijie kwayo. Lakini ukuhani ilikuwa ni huduma nzuri ambayo kila mtu alifurahia awe kuhani. Hata binti alipendelea angeolewa na makuhani, lakini Mungu akaweka kibambazi kwamba kuhani asioe mtu asioe binti asiyekuwa mlawi. Mungu akawaongea sheria, kwa sababu kulikuwa na sheria nyingi za kuhani. Hivyo mabinti wengi wa Israeli walikuwa wanapenda kuolewa katika nyumba za kuhani, lakini ilikuwa sivyo, haiwezekani, kwa sababu kulikuwa na mjiko katika kuhani. So huku upande wa mwingine wa kinabii, mtu yeyote ambaye Mungu alimtouch, alimweka kidole, alikataa. Kwa sababu kulikuwa na gharama kubwa sana kwa manabii kuliko kwa makuhani. Lakini wale manabii ambao walisimama vizuri walikuwa na mamlaka ya nchi zaidi ya mfalme. Sifa kwa Bwana. Walikuwa na mamlaka ya nchi ya utawala zaidi ya mfalme. Kwenye maandiko yote tukipepeta utaona mamlaka waliokuwa manabii yalikuwa ni mamlaka ya kutisha. Utaniambia namna gani? Nitakujibu. Manabii ndio ambao walipewa uwezo wa kutawaza wafalme. Kuhani hakupewa nafasi ya kutawaza mfalme. Aliyepewa nafasi hiyo alikuwa ni nabii. Samueli ametawaza Sauli na Daudi kwa cheo cha unabii, aidha cheti cha unabii. Na kuendelea, Elia amekaribia Ahabu na kusababisha njaa nchini, jambo ambalo wote wenye elimu waliokuwa wamemzunguka Ahabu hawakuweza kufua dafu kulifungua, mpaka wakati ambapo aliomba tena mvua ikaja ikanya kwenye ardhi. Kwa hiyo manabii ambao walisemwa na Mungu vizuri walikuwa na mamlaka kwenye utawala wowote ule, mamlaka ya kufungua mbingu, mamlaka ya kufunga mbingu baadhi zao. Na kwa sababu ya hilo, leo hii inakuwa ni jambo ambalo limekuwa tofauti sana. Na kwa sababu hiyo tunafika mahala tunajiuliza, Mungu yupo au manabii wapo au hawapo? Nimewahi kukutana na walimu wanaofundisha kwamba hakuna tena manabii. Manabii walipita na wakati hawapo. Akanipa andiko, nikamfungulia lile andiko vizuri.
nikagundua kuna watu wengi wanajifanya kuwa walimu lakini bado ni wanafunzi. Wanatakiwa wako kwa darasa wafundishwe vizuri. Na hivyo wanaharibu watu wengi kwa maandiko na kuwapeleka puta tofauti na kanuni na mpango wa Mungu. Katika somo letu sasa hivyo tulianza kuangalia maombi ni nini? Tukaangalia nchi ni nini? Tukaangalia kuponya ni nini? Tukatoka hapo tukaangalia mambo mengi. Tukaangalia kusudi la kujifunza somo. Baadaye tukaangalia vitu vitatu vinavyompa kibali nabii aweze kusimama na kuiponya nchi yake. Kumekuwepo na maswali mengi. Jana kutokana na mambo ambayo tulifundisha kuna swali hili ambalo mtu mmoja aliuliza, nataka nijibu alafu ndio niendelee. Aliuliza nifanye nini ili nijaze Roho Mtakatifu? Na nifanye nini ili nijaze Roho Mtakatifu kwa kuziishwa alama ya kunena kwa lugha? Nitajibu upande mmoja kwamba ili ujazwe Roho Mtakatifu unatakiwa uzaliwe mara ya pili. Sababu katika maandiko ya kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana, utakaposoma katika sura ya 3 mstari wa 3, mstari wa 5 na wa 6, mstari wa 8, Kristo anagusia sana kuhusu uzao, uzazi, uzaliwe kwa mara ya pili. Kuna mahala anasema kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Pale chini akasema kwamba upepo unapita mtu asioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu katika kuzaliwa mara ya pili, Roho Mtakatifu ndiye huhusika na uzao ule. Na kwa sababu Roho anahusika, kuna vitu ambavyo anaviachia kwa wakati huo. Na wakati huo hawezi kukuacha, anaanza kutembea na wewe ili kukuanza kukujaza kwa viwango mpaka afikie sasa kukujaza kwa ukamilifu na kukuongoza. Kwa sababu kuna viwango vya ujazo. Kwa hiyo kifupi tu ni kwamba ili nijaze Roho Mtakatifu ninachotakiwa cha kwanza nizaliwe mara ya pili. Kwa sababu uzao wote ambao mtu yeyote ambao amezaliwa mara ya pili usikia sauti ya Bwana na kupenda kutembea kama Bwana anavyopenda. Na roho husika naye zaidi. Swali la pili ameuliza kuna utofauti gani kati ya mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu na mtu asiyejazwa kiroho hasa? Swali hili linaulizwa ni muhimu sana sababu kanisa leo kwa sababu ya kutokuwa na nabii ndani ya kanisani kumeingia mbwa mwitu. Na huyo mbwa mwitu huyo anafanya huduma zote za wana wa Mungu. Na kwa sababu kanisa halina jicho, halina nabii, mbwa mwitu amepata nafasi ya kuleta hata mafundisho ambayo yanaenda kinyume. Sasa watu wanajiuliza, je, roho yupo? Uongozo wa roho upo? Ujazo upo? Hilo vitu havipo. Ilisha wakati wa mitume. Lakini mimi nakwambia kwamba Roho Mtakatifu yupo, anaendelea kufanya kazi na wale ambao wanafuatana naye sambamba, anafanya kazi kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kama wewe umepokea mafundisho ya uongo, utajazwa na huo uongo na tumbo litapima na uongo mpaka mwishowe kule unaenda kujiroga kwenye ukuta. Lakini Roho anafanya kazi tangu wakati wa mitume mpaka sasa. Roho Mtakatifu hawezi kuondoka duniani kwa sababu yeye Roho Mtakatifu ndiye muhuri wa kanisa. Tunaelewana? Kwa hiyo hawezi kutoka duniani mpaka kanisa litoke. Na hataenda wote, atakuja tena kupitia utendaji wa malaika Mikaeli kusimamia Israeli. Unaona kuna utendaji mkubwa, tukienda kwenye kitabu cha Ufunuo kuangalia ambavyo mambo yatatendeka ya ajabu ajabu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hawezi kutoka, akitoka duniani dunia inaharibika. Sasa nadhani nimejibu kwa ufupi hivyo. Tutoke hapo sasa tuendelee na somo letu. Baba nakuomba leo na mapema niongoze pote kwa mapito mema. Baba
Sikiliza ombi langu leo, Baba na kusifu unanisikia. Baba yangu sikiliza ombi langu leo, Baba na kusifu unanisikia. Nistahili mipo kazi za kama sitakuwepo, tutasikia habari, maana hata wa mbinguni wanasikia na huku duniani. Kama
tutakaa hivi, tutaifalamu, kama tutakaa hivi, ambazo ninaona hapa. Neva, hakuna kitu kitaenda. Na baada ya miaka 10 nitakwambia. Sababu, kuna asilimia kubwa katika ulimwengu wa roho unaoonyesha kwamba ardhi inabebaki sehemu ndogo iende itoke mikononi mwetu. Na tulikuwa tumepanga kwamba mkutano huu tufundishe Roho Mtakatifu na jinsi anavyohudumu na wahudumu. Lakini nilipokuwa naomba Mungu akasema hapana, sio wakati wa kufundisha hilo somo. Fundisha maombi ya kuponya ardhi, sababu ardhi yenu inakaribia kwenda. Nasema ukweli. Baadaye akanionyesha jinsi ambavyo shetani ameweka ukuba wake na watumishi wengi wako chini ya baba lile. Watumishi wengi. Sasa ni mambo ambayo mimi nalia, nikiaona nalia. Hata nyumbani kwangu nilikuwa nalia. Nilikuwa nalia kabisa. Sasa kwa haya machache na muda uliopo tuyaseme. Yamkini utafanya jambo la kuweza kukugia yatakayokusaidia. Tulionyesha jana, tulizungumzia mambo yanayompa kibali nabii apate kibali cha kuweza kuponya ardhi. Hayo mambo nitayataja tu, sitayaingilia sana, ili nigusie mambo yanayohusika leo. Kwa wale ambao tulikuwa nao, tulizungumzia utu, utu wa nabii. Katika utu wa nabii nilisema nabii anatakiwa angalie, ajiangalie sana na wito wake. Wito mtakatifu, yani wokovu. Asimesimameje kiutakatifu. Ya kwanza. Ya pili tulisema anatakiwa angalie wito wake wa kihudumishi, wa kihuduma. Katika huu wito ni miiko ipi ambayo amepewa? Kwa sababu kuna sheria na kuna miiko. Na jana nilijaribu kuonyesha kibiblia bao watu ambao walipewa sheria lakini walipewa tena miiko. Na nikaonyesha kuna kama haukuchanganua vizuri, miiko inafika wakati inambumbaza mtu. Tukaenda kwenye maandiko ya kitabu ya Wafalme wa Pili, tukaangalia mambo ambayo yalimpata nabii Elisha. Elisha, mtoto wa mama mmoja amekufa. Mama anamjia mwanangu kafa. Elisha akamwita Gehazi kuchukua fimbo yangu. Haraka sana, nenda ukaweke juu ya mwili wa huyo mtoto ambaye amekufa. Gehazi akaenda haraka, akaweka fimbo. Mtoto akapata uhai. Elisha akawa akapata spiritual connection kwamba kuna tatizo. Elisha akaenda akakutana na Gehazi. Gehazi akamwambia taarifa, tumefeli. Elisha akasema tuingie ndani. Elisha akatumia fimbo tena. Kwa hiyo nikasema jana kwamba unapopewa miiko unatakiwa ujue kuna mwiko wa kutumia kwa leo tu unakwisha. Umepewa kwa sababu ya huduma ya leo tu. Na ile huduma ikiisha mwiko huo unatoka, una kazi. Lakini pia kuna mwiko mwingine ambao unadumu, unaendelea katika maisha yako. Nikatoa mfano katika maisha ya Jeremia, alipewa mwiko wa kutokuoa na nikaeleza kwa nini Mungu akamkataza asioe. Lakini manabii walikuwa naoa. Unanipata vizuri? Ndio. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa haya mambo sababu usichanganye. Watu wengi wamechanganya leo, ni muombaji siku zake zote huwa asalimii watu, anapita tu barabarani. Unamsalimia haijiki. Kwamba mimi Mungu aliniita na akanikataza kusalimia watu. Unaona? Na wengine anaanza kutembea mwendo wake ni taratibu sana. Kwamba sisi ni manabii huwa hatutembei mwendo. Taratibu kabisa, eti kwamba utakatifu utaonekana kwa mwendo. Utakatifu hauonekani kwa mwendo ndugu yangu. Utakatifu hauonekani kwa mwendo. Sababu utakutana na Mkristo mtumishi ambaye alikuwa mwanajeshi. Na huko ameishi maisha yote yeye anatembea tu, yuko very strong. Sasa wewe unasema hey, huyo afanya tende yake, watakatifu hatembei hivyo. Hapana. Huyo imetoa wapi?
Bwana Yesu atuhudumie sana. Kwa hiyo miiko ni kitu cha kuangalia sana katika maisha yetu ya utumishi. Uzingatie, ujue ni mwiko upi ambao nimekupea. Mwiko mwingine ni kaleta wana masikewa katika kitabu cha Yeremia sura 35. Yeremia akatuma na Mungu. Jaribu kutuliza mtoto mama tafadhali. Yeremia akatuma na Mungu. Nenda uwaite wana wakasikewa. Walikaa. Uwape bakuli ya divai wanywe, alafu uone kitakachotokea. Yeremia akaenda, akawaita wana wa Yonadabu, wana wa Rekabu, ndani ya nyumba. Akawapa bakuli ya divai nyweni. Wakamwambia, sisi hatuwezi kunywa. Baba yetu alitukataza Yonadabu tusinywe na wala tusikae kwenye nyumba nzuri, tukae kwenye hema tu. Mungu akamuuliza Yeremia, umeona? Akasema, nimeona. Waambie Israel, unaona jinsi ambavyo walikaa kwa nani wanatii. Walipewa mwiko na wakasema kwenye huo mwiko, lakini ninyi mnakunja hapa na hapa mnakunja. Kwa hiyo hawa nitaweka sehemu yao ya ukuhani hadi siku zinazokuja. Maandiko ya kitabu cha Yeremia 35 kusoma nyumbani utaenda kuona hilo. Kwa hiyo nakumbushia hili kwa sababu watu wengi kati yetu wameharibu miiko. Watu wengi kati yetu wanaenda kinyume isivyo ukweli katika miiko ile. Wameenda kinyume isivyo ile miiko. Unaona? Kwa hiyo ni jambo la kujua na kuzingatia, kwa sababu haya ni mambo ya muhimu sana ambayo yatakusaidia wakati unaenda mbele za Mungu. Utu wako. Nisema mambo mengine, lakini nikaja kuzungumzia mfumo wa maombi. Nikasema kwamba nabii ana mifumo miwili ya maombi. Mfumo wa kwanza ni maombi ambayo anayoyaomba. Kuna maombi ambayo Mungu ndiye kamwambia aomba. Na kuna maombi ambayo ni ya hiari, Mungu hajamwambia, yeye mwenyewe ndiye akasema naenda kuomba Mungu. Hii ni mifumo miwili tofauti. Nikaeleza kwa mfumo ule ambao Mungu kamwambia omba. Katika mfumo huo nikaeleza kwamba nabii anatakiwa ajue sauti ya Mungu. Aitofautishe na sauti zilizomo ndani yake. Akishaitofautisha hii sauti hii, aiheshimu na kuitii. Nikaeleza tofauti ya sauti zilizomo moyoni. Nikaeleza sauti ya mawazo. Nikaeleza sauti ya dhamiri. Nikaeleza sauti ya Roho Mtakatifu. Na pale kuna sauti ya mapepo. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu lazima aweze kutofautisha. Na watumishi wengi hawajui haya mambo. Hawajui. Siku moja nilikuwa nafundisha mahala, mtumishi mmoja akaniambia, mimi nina miaka 30 tangu niitwe na Bwana, sijawahi kusikia sauti ya Mungu. Na kama wewe uko mbinguni kwa mtu kama huyo, hautakuwa unashuhudia kama Mungu usema. Utakuwa unasema Mungu hajawahi kusema. Kwa sababu uko mbinguni kwa mtu ambaye hajawahi kusema na kusikia sauti ya Mungu. Lakini baada ya kumfundisha yule mtu, nakuja nyumbani, baada ya wiki mbili na kufanya maombi, baada ya wiki mbili akanipigia simu, umeniponya. Mungu amekuleta kwamba mimi nipone. Umeletwa kwa ajili yangu binafsi. Nimepona. Na mambo mengi ambayo yameharibika nimeanza kuona imeharibikia wapi. Hivi naanza kuomba Mungu angenirudisha miaka mingine ya huko nyuma ambayo nimeharibu irudi. Kuna watu wengi hawajui, ni watumishi. Hawajui sauti ya mawazo yangu ni ipi? Dhamiri zangu ni zipi? Roho Mtakatifu ni yupi? Sauti nyingine ya kimapepo ni ipi? Ndani yangu hajui. Na hao wanapata na matatizo chungu mzima, kwa sababu sauti za ndani ndizo ambazo tumewekewa zitusaidie nyakati zote za shida. Jana nimeeleza sana kuhusu haya mambo. Ninapita juu tu. Nimeeleza sana. Nimegusia Roho Mtakatifu huachia alama katika mwili wa mtumishi wa Mungu. Sababu katika ulimwengu wa roho kuna vita. Siku zote Roho Mtakatifu hata kuja kutakuwa kwako wewe na kwamba useme hotratra, hotratra. Wakati mwingine anatoa ile ya hotratra, anaweka tu alama. Wewe unajua kwamba hii alama ikija ndani yangu, nimeambiwa nifanye jambo fulani haraka. Sasa kama wewe unaenda henda tu kutafuta tu, haujui unaenda kujikwa. Tena unajikwa. Tena unaanza kujiuliza, Mungu kwa nini uliniita na unaniachia kwenye matatizo kama haya? Hapana, tatizo ni la kwako. Watumishi wengine, Roho Mtakatifu hayumo ndani.
Kwa sababu Roho Mtakatifu ana kiwango kidogo anapokuja kwetu. Roho Mtakatifu ana kiwango cha kukaa juu, ana kiwango cha kukaa katikati ya watumishi aidha ya watu, na ana kiwango cha kukaa ndani ili kukondaki kuongoza. Sasa kuna watu wengine waona kanisani lakini Roho Mtakatifu hayumo ndani na haongozi. Wanaongozwa na akili zao. Na hivyo hawajui chochote kuhusu Roho Mtakatifu. Lakini kwa sababu sisi Wakongomani tumedaliwa katika desturi za tabia ambazo zinafanana na Ukristo, tunaona zile tabia kwamba ndio Ukristo. Ukristo sio tabia zetu za asili, hapana. Ukristo ni kuzaliwa na Yesu Kristo. Na Roho Mtakatifu anakulea na kuongoza. Ndio Ukristo. Sio kama tunaelewana? Ndio. Ukristo huu hauji kwa sababu ya tabia zetu za Kongomani. Tuna tabia za rehema, tunasaidia watu, ndio tabia zetu. Ndio Ukristo. Ina maana makabila mengine sio Wakristo. Na ndio maana mara nyingi sisi tunadhani kwa makabila mengine mbinguni hawaendi. Mungu ni wetu. Unaona? Na tunatakiwa tufike mahala kufanya correction, yani tuweze kuangalia mahala ambapo tumeharibu, tutengeneze. Sasa tuangalie jambo hapa. Tulizungumza ya kwamba huyu nabii katika mfumo wake wa maombi, wakati ambapo Mungu ndiye anayemwamuru aombe, anatakiwa atambue sauti, anatakiwa ajue aina za alama ambazo Roho ameweka ndani yake, anatakiwa akae kimya, anatakiwa afanye nini, awe na hali ya utayari wakati Roho anamwambia jambo. Roho Mtakatifu anaweza kukuambia jambo, fanya hivi, na mara moja unaacha kwa sababu una utayari wa mwanajeshi. Hata kama ulikula kula unafunika unatoka unaanza kuingia kwenye kazi ambayo umetoka, sababu usipofanya kuna mambo yataharibika, na yakiharibika anaulizwa ni wewe. Basi tutoke hapa tuangalie jambo lingine. Katika maombi ya hiari tulizungumza kwamba mtu anapoenda kwenye maombi ya hiari, andiko ambalo tulilisoma kifanya andiko la Yakobo sura ya 5 mstari wa 17 hadi sura 18, maandiko yanasema kwamba Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini aliomba kwa bidii mvua isinyeshe kwa muda wa miaka 3 na miezi 6, mvua haikunyesha. Baadaye akaomba kwa bidii mvua inyeshe, mvua ikanyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Elia alikuwa nani? Alikuwa mfalme? Hakuwa mfalme. Alikuwa ni nabii. Kwa hiyo mamlaka ya ardhi ilikuwa mikononi mwa Elia. Nabii. Na ukiangalia katika sura 17 ya ufalme wa kwanza, Elia anamwambia Yeremia, anamwambia nabii, anamwambia Ahabu. Yale maneno yaliyoko pale ni mazuri sana. Sina muda kuyachambua. Ni asome tu uyasikilize utamu wake. Mamlaka ambayo nabii anayo. Katika somo hili si usi sana mamlaka ya kiunabii. Ninaenda pengine, ninaenda tu kwenye mengine maombi. Ukija katika Wafalme wa kwanza, utaona katika sura hii ya 17 anasema hivi: basi Elia mkibishi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana aishivyo, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye mimi nasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno la nani? Ila kwa neno la nani? La Bwana au la nani? Malizia tuna Biblia. Kwa neno la nani? Kubarikiwa sana. Ila kwa neno la nani? Namfahamu rais mmoja Afrika ambaye baada ya kuchaguliwa amefanya miaka 5, alitaka kupitisha mswada, alikuwa ameshasaini mswada wa kwamba nchini kwake kuwa mahakama ya Kiislamu. Huyo rais anasubiri baada ya siku kadhaa.